Okay. Vile mnajua ni ghetto president Gaucho ama bunge president Kenya mzima. Iko jambo ambayo inaendelea sasa hivi huko border ya Sondu na mandugu zetu, majirani zetu wa Kipsigis pale Sondu. Na nimeona government wanaasiu hawataki kuongelea hii mambo. Wanachukua hii mambo kama msaa. Watu wanadungwa na mshale, watu wanauliwa, na wanakani kama wale wanauliwa pale ni maumbwa ama ni mangombe fulani. Mimi nataka kusema na naisema kama mtu ambaye anatoka Nyanza kutoka Migori, na hii kitu naenda kwa message kwa watu wetu, jukua government ni kama nyinyi hamuko serious. Mimi nauliza huyu jama wetu ambayo yes sijaiona kitu si Raila ama kiongozi ambaye ni Raila, Raymond Omolo, ambaye anaenda kufanyiwa sijui homecoming ama nini coming. Mimi nauliza kama nyinyi ni wajaluo kina walo, nyinyi wajaluo piwa, wajaluo wanauliwa, wanadungwa mshale, alafu mnatengeneza mchele na machapati toto nda kule. Kwani nyinyi mnatuonyesha wajaluo nini? Mumedharau wajaluo kiwango gani? Juzi hapa mmejaribu kuwa Raila Odinga, bado mnaenda kwa boma yake kumuonyesha ya kwamba mnatudunga kidole kwa matako. Unaona? Hii haiwezekani bwana. Haiwezekani. Na mimi naambia watu wetu wa Nyanza, hii tabia sisi ndio tumeanza kukubali ya kwamba Raila Odinga anafanywa madharao huku, watu wetu wanafanywa madharao, na watu wengine wanaweka mkutano za uda. Wengine wanaweka mkutano za kupika chapati na mchele. Alafu nyinyi pia mnaenda kuninia tikaribu Kenya kwa karibu rais. Ya wapi? Mimi nasema kama hii ndio tafanya ni secret statement, enough is enough watu wetu. Haiwezi kama Ruto na hiyo nani Raymond Omolo, kama ulikuwa mjaluo nyinyi na kinowalo, mungewacha kwanza hiyo takataka ya homecoming kwanza, muweke peace katikati huko Sondu Miriu, si eti watoto wanauliwa, na alafu mnasema ya kwamba unaweka kwenda kuweka peace eti president akuje eti anakaribishwa na nani? Na mimi nauliza hata viongozi wa Nyanza ambao watatend hiyo kitu, wale elected leaders, wale hata kama anaenda Homa Bay, wajaluo ni wajaluo. Iko kitu wajaluo alisema ya kwamba ni awendo kuiere. Unaona baba yetu na Ludinga ambao imefanya tukue mali tumefika leo, anafanyiwa madharau. Alafu bado huu mtu anakuja tena kufanya homecoming eti si rais anakuja. Wanani? Hiyo ni kitu amungekubali. Haingekubali ifanyike mali popote Nyanza mzima mpaka peace patikane. Hiyo ni madharau gani? Kama mnaenda eti mnataka kukaa kwa hiyo mkutano, eti mnakare. Watu wa Mabei, Migori, Siaya, Kisumu na kila mahali, wajaluo kama pati ya mwili yetu moja ni uchungu. Ama inasikia uchungu, inafaa mwili yote yetu ikuwe na uchungu. Unaona? Si eti mali pamoja na nini alafu mtu anakuja anaweka chapati na hema na nini eti mtataka kusherekea. Mimi nasema hiyo mkutano haingefanyika. Na kama Raymond Omolo nyinyi ni wajaluo, mjaluo ambao hiyo wajaluo ambao wanauliwa ni wajaluo. Amungekubali kitu kama hii ifanyike mpaka peace patikane huko. Tunajua vizuri government, mapolisi wako na pande yao wengine, waue watu wetu. Hatutakubali. Na mimi nasema wajaluo lazima mujiprotect na musikubali kitu kama hii ifanyike. Asante na Mungu awabariki. Amosu ujo dalawa angeni untie. Analoto sani kudhambo sani ka okamor. Tukendoka morgi government. Toka morgi juluma tie government. Nike sani jo dalawa Sondu Miriu ujo wainegu malichi. Kendichi njoka guen. Hichu ukasere malichi. Tongenga malusi. Government telling tea. Toka kungeni Gaucho ghetto president ama bunge president anoka luoru wacho gimadhi mbele. Wakwanya liye nijo wakitimo na Raila Odinga madharau. Then giguwok nigitano wachapat giloso hema. Nijo luthi chiemo ka Raymond Omolo. Wangini Raymond Omolo tupukua nyo Raila. Tupukua luso marachi kum Raila. Wanokuwa nini but madharau mitimo niluo community. Wakwanya liye. Nigi keto gitimo na Raila Odinga madharau ka giduwa nego ka Nairobi karkaki kwa rigari lizazimalich. Raymond Omolo and interior nini CS. Jogine gumaliche boda. Ichu wagasere maliche. Karmunolose gini, oket kue, ekinduwa gijogi. To government, police ni gijoka. To nigi ketu wami chele gihema. Ni president Biris ji homecoming. Marti mango. Homecoming marchiet.
Nito juluwa benda kene juluwa chaviru juluma kanye. Ineno. Ta ala umu leaders magua. Mobeo yer. Nikika inakotimore. Tuilo soema. Iko ode kidalogi. Nike tomu kutano maguda. Samojo watu inego sondo miriu. Jaluwe njaluwa. Tujulu nacho ni awendo kwe yere. Ineno. Jogo kunya chara railudinga. Jogo kunya timo railudinga madharau. Tuunvio ngozi mabero yer nyaka kipati. Ungio gigo. Niemo yer. Kwani juluwa chaviru buwaji. Juluwa bero buwaji. Makuru bero pinyuri tu ni ikilumi chela kikinene kukoganda. Tojo watine kwa malichi. Sondu wengi njo luo, jaluo njia luo. Samangana chile kwa ine kwa aero. Samangana chile kwa kisumu. Tone kwa benijo mikuri react. One kwa benisa mingata chile kwa kiyomabeyi. Tone kwa benijo kijokusia react. Ni uling ti, ni sari loso ema. Kenome trikida lo kinikita mkutano. Ni kinyviongozi maguma kwa bethie. Ni no nyovi jendewa, ni disifu ngano. My friend, kajo kwa timono madharao. Jo kikuru ka, timono nila ilu dingo madharao. Kuru kikama, kuru kiketo nyaka litulatikia masiandawa. Ito waling ti ti. My friend, enough is enough. Joturua gino nene gobenu block gino kabisa na roi mono mono ken ngama serious no koye ni ka nyinjo inego ni tokato no homecoming magango magango samojo wati nego kagwen ana wacho ni joluo okwanyal bedo buoch to kwanya no mudho bende wala e ot ogi kama kuro jo wose timral dinga madarao moromo umere nene go act one gutamru ni ningi oktimra ma beikuro nyaka kwebere kinjo jo sondu mine go malich kande okwanyalie ta wacho ni ya jaluo en jaluo sama jaluo chele inyo to nego bedwa chung kod jaluo kabisa okonego yin jogi timara ludinga madorao alafu niko roma be makoro ikiro ka bedroom margi nika giuka to ma be ka giuka to goma be moro gis ni gichara iludinga to gichaju luo kanga so chara iludinga mano chaluo community ra iludinga kamoko lwa bor zaidi mokonya yin ngato chae ben kino chiemo no cham chele sigiringo wango ineno mano gimeno kunego timre kabisa tala umu viongozi ma gomo yier sani mune go kiritik mara ludinga kunya timo en un mo yieru gi party unuyer MPs maomo begi kure une munego benu chungu tamru nigi kutimre kanyero nyaka kwebedas nini nyaka ber nini sondu mriu ana wacho enough is enough kanga no biru kanyo mukato mukutano modhi mabetu nyizo nikare railu dinga jokoza chanya keot okwanyalie ningato makomand baba ngato chaman baba ngato simo mwang mamau tuberu ngiangia okwanyalie nyaka kuru uoko kutuari ule kaka juluo keno makre urukawate keno giga inakukune kubenu wa iye kajo kitimune nyo wa madharao kune kubeni wa iye. Kajo kitimune nalo dinga madharao kune kwa iye function mara mara mara. Mofuwa kwa nyanza mangima. Asante mungu jesemu nukwezu.